Nataka niwaambie ukweli wana Mbeya. Mbeya ni miongoni mwa mikoa michache Tanzania yenye vipaji sana. Unamjua producers anayeongoza sasa hivi anaitwa nani? Anaitwa yule anatokea Mbeya. Yaani yule zombie Mbeya. Sasa pale wakati naambiwa kwamba licha mambo yote ni lazima sasa kama WCB Wasafi tuwe na tawi letu rasmi Mbeya. Na hii naizungumza kwa dhati kabisa. Na katika hili nitamuomba sana Madam Tulia tushirikiane kwa pamoja. Nikitoka hapa nitampigia simu Mestukizi, nitampigia Revani pia. Nitamwambia tunataka tutengeneze studio tuwe na tawi letu la Wasafi hapa. Naamini kupitia hiyo wasanii wa Mbeya wengine watapata nafasi ya kurekodi pale, kwa sababu zikirekodiwa pale itakuwa direct inatufikia sisi. Lakini tusaidiane Stukizi na Revani kwa sababu wanatokea huku, pamoja na Tulia Trust kuhakikisha kwamba tunapata watu ambao kweli wanaweza kuiwakilisha Mbeya vizuri. Mimi naamini hapa kuna maproducer wakali, vipaji vya wasanii vilivyokuwa hapa ni kiboko kwa kweli.